Hello guys, karibuni tena katika video yetu ya leo. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info 2. Asante kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu na ambao una appreciate kile ambacho tunakifanya. Na leo nataka tukaangalie jinsi ambavyo unaweza ukablock channel kwa madhumuni labda watoto wasija kaangalia. Inawezekana ni channel ambazo hazina maudhui mazuri kwa watoto na wewe ukapendelea sasa unapoachia watoto uhuru kukaa sebleni wasija kaziweka hizo channel. So unaweza ukaziblock na wasiweze kuziona, na utakapoziplay basi zitaitisha password. So tuone tukaangalie jinsi ambavyo tunaweza tukablock channel katika decoder yako ya Azam. So hatua ya kwanza kabisa inatakiwa hapa uende kwenye all channels, then uplay channel moja wapo. Ukishaenda kwenye all channel ukiplay channel moja wapo, basi utabonyeza kitufe cha menu, then utaenda kwenye setting, then utashuka chini kwenye TV guide. Kwenye TV guide upande wa kulia utashuka mpaka kwenye block channel. Ukibonyeza block channel hapo itakuletea listi ya channel zako zote channel zako zote. Hapa sasa inategemea, kwa mfano kama kule ulitoka ukiwa umeenda labda kwenye Azam TV channel peke yake au kwenye music, zitaonekana zile za music peke yake. Kwa hiyo ndio maana ninasema mwanzo lazima tuende kwenye all channel na tu play channel moja wapo, ili tunapoenda kwenye kusearch basi zionekane zote, na ndio maana hapa zinaonekana channel zote hapa. Kwa hiyo hapa unachagua channel ambao unahitaji wewe kuiblock, na utakapo iblock basi pindi utakaporudi kutaka kuiplay basi itakuwa inakuitisha uweke password. Kwa mfano tunataka tukaangalia, kwa mfano tu block kama hii Clouds TV, au tuanze na channel 10 hapa. Ukibonyeza okay kuweka kwenye tiki, na maana inahamia upande wa lock list. Hizi upande za lock list upande wa kulia, hizi ni channel ambazo unaziadi ili ziweze kuitisha password pale ambapo utakuwa unataka kuziwatch. Kwa hiyo unakuwa umeziblock. So kama hivi unavyoona inahitaji uitishe password ndio uweze kuangalia hii channel, na automatic channel password ambao utaziweka hapo ni 0000 ziwe 4, yani 0000. Hii ni default setup za password ambazo zimesetiwa. Hizi pia huwa zinafanya kazi ya kureset, kufanya factory reset ya kingamuzi chako, na ndio hizo ambazo unazitumia hapa ili kuweza kuangalia channel ambazo umeziblock.